Naibu Rais Rigathi Gachagua atafautiana na Gavana Sakaja wa kaunti ya Nairobi kuhusu kuondoa matatu katika mji wa jiji. Karibu kwenye taarifa za Eran Digital, na kumbuka kusubscribe. Naibu Rais Rigathi Gachagua amemuonya Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja dhidi ya mpango wake ambao huenda ukafilisisha biashara za hapa jijini Nairobi. Wakati wa hafla ya kuzindua muundo msingi wa ICT mjini Nyeri, Gachagua alimwambia Sakaja kuwa makini wakati anapofanya mabadiliko katika kuondoa magari ama msongamano hapa jijini Nairobi, kwa kumwambia kwamba azingatie watu wa Mlima Kenya kwa kuwa ndio waliweza kumchagua katika uchaguzi mkuu. Kwa maana hiyo, Naibu Rais amemshauri Sakaja kutofanya maamuzi pasi na kutokuwauzisha watu wale wa Mlima Kenya waliomchagua. Gachagua amekosa kuunga mkono mpango wa Sakaja wa kuhamisha magari ya uchukuzi wa umma kutoka katikati mwa jiji, akisema kwamba huenda ukamletea hasara kubwa sana kisiasa. Naibu Rais Gachagua alimkumbusha gavana wa Nairobi kwamba yeye ndiye aliyewashawishi wa Kikuyu kumpigia kura, na hivyo basi anapaswa kuwapa mazingira mazuri ya kufanya biashara yao. Nikimnukuu Naibu Rais alimwambia Sakaja hivi: "Gavana Sakaja, slow down. I mobilized the Kikuyu votes for you, so don't hurt our businesses. This idea of removing matatus from town is not good. I'll sit down with you so that we can come up with a solution. Matatus should be let to operate freely in town," Gachagua alisema leo hii siku ya Jumamosi mnamo Desemba tarehe 19. Hii ni Eran Digital, kituo number 1 kote nchini kwa masuala ya habari. Na rejea taarifa zingine, usikwende mbali.